Wapenzi watazamaji wa hichi kituo cha Kenyan Media, popote mlipo ninawasalimu, hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa taarifa zetu, na asante sana kwa support ambayo mnazidi kunipea. Asante sana kwa kuendelea kunifuatilia. Mwenyezi Mungu awabariki. Leo siku ya Ijumaa tarehe 12 Juni mwaka 2026 ilikuwa ni hafla ya maombi kuombea miili ya wale wa Kenya wenzetu, watoto ambao waliweza kuaga dunia 16 katika mkasa wa moto ambao uliweza kuzuka katika shule ya wasichana ya Utumishi Academy. Sasa hafla hii iliweza kufanyika upande wa Gilgil Stadium, mahala ambapo viongozi wengi walifika including Rachel Ruto ambaye ni mama wa taifa. Vile niliona Majimbo Kalasinga, niliona Edwin Sifuna, Migoso Gamba pamoja na viongozi kati ya viongozi wengi ambao waliweza kufika pale. Ilikuwa ni huzuni kwa wazazi kuwapoteza watoto wao, na ilikuwa ni huzuni kwa Kenya kupoteza viongozi wa kesho. But mimi kama mwanahabari kuna kitu ambacho naomba niweze kukizungumzia kutoka kwa kila ambacho niliweza kukiona kwenye hafla hii ya mazishi ya hawa watoto ambao waliweza kuaga dunia kupitia kwa mkasa wa moto upande wa shule ya Utumishi Girls. Kuniradhi. Kuna kitu ambacho kimeweza kunishangaza hapa na ninaomba tuweze kulijadili hili. Nilimuona mama wa taifa Rachel Ruto akimuaga machozi. Alikuwa miongoni mwa Wakenya ambao walikuwa wanafuatilia, ambao waliweza kuhuzunishwa na kitendo hichi cha watoto wadogo, viongozi wa kesho kuaga dunia. Sasa Rachel Ruto alimuaga machozi jinsi ambavyo unaona hiyo picha, mtazamaji wangu, wakati wa ibada ya kuwakumbuka wanafunzi wa shule ya wasichana ya Utumishi waliofariki katika mkasa wa moto wiki mbili ambazo zimepita. Sasa mimi kama Bwana Ezra, naomba usininukuu vibaya. Mimi kama Bwana Ezra sina tatizo na Rachel Ruto kulia kwa ajili ya wanafunzi hao wa Utumishi Girls ambao waliweza kuaga dunia. Sina tatizo lolote na mama Rachel Ruto kuangua machozi jinsi ambavyo ameweza kuangua. Sote tunajua kwamba lilikuwa ni janga kubwa na familia zilipoteza wapendwa wao na zinastahili huruma pamoja na faraja. In fact, kutoka kwa usimamizi wa Kenyan Media tunatuma pole zetu kwa familia zote zilizowapoteza wapendwa wao. Lakini kile kinachonisumbua akili, naomba unisikilize vizuri. Kile ambacho kinanisumbua akili ni hali ya viongozi wa Kenya, aswa wale ambao wako pale juu, wanachagua ni vifo gani vya kuhuzunika navyo na kuangua machozi. Naomba unisikilize. Kinachonihuzunisha na kinachonisumbua ni jinsi ambavyo viongozi wa taifa wale wa pale juu wanachagua ni vifo gani vya kulia, kuangusha machozi na kuonyesha picha hadharani. Sikuwaiona mama Rachel Ruto machozi hayo yakimtoka, au sikuwaiona Rais William Ruto machozi yakimtoka wakati vijana wa Kenya waliuawa katika maandamano ya Juni
mwaka 2024 na mwaka 2025. Sikuwaiona. Hata pale ambapo watoto wa miaka 7, hata pale ambapo mtoto wa miaka 7 alimiminiwa risasi 10 mwilini, au msichana mdogo kupigwa risasi akiwa nyumbani kwake, sikuwaiona serikali hii ikiangua machozi namna ambayo nimemwona Mama Rachel Ruto akilia. Mnakumbuka yale maandamano Githurai, sehemu zingine za Kenya? Kuna mtoto ambaye alipigwa risasi akiwa kwa nyumba akiangalia runinga. Sikuona rais akiwa na angua machozi. Sikuona mama wa taifa akiwa na angua machozi. Sikuwaona kabisa. Hata pole kutoka kwa kiongozi wa taifa sikuona. Hata mama wa taifa sikuona pole. Wale watoto hawakuwa majambazi. Sasa kitu cha kushangaza, sikuona hasira hiyo ya huzuni, sikuona dharura hiyo, na sikuona hisia hizo za huzuni kipindi hawa watoto waliaga dunia. Hicho ndicho kinachowakasirisha Wakenya wengi, kwamba polisi wakiua wananchi kipindi cha maandamano, na polisi wakiua Wakenya hata wale ambao wako nyumbani kipindi cha maandamano, hatuoni viongozi wa taifa, Rachel Ruto, Rais Ruto wakilia. Lakini ikifika kwenye mkasa kama huu wanadondosha machozi. Ni jambo la kushangaza kwamba mtoto anayefariki katika moto wa shule huombolezwa, na ni jambo la haki kabisa. Mtoto anayefariki katika moto wa shule huombolezwa, na ni jambo la haki, inahitajika hivyo. Lakini mtoto anayepigwa risasi na polisi akiwa nyumbani wakati wa maandamano hugeuzwa kuwa swala la kisiasa lisilofaa kuzungumziwa. Ninakumbuka kipindi ambapo watoto kama hawa ambao walikuwa wanatazama runinga akapigwa risasi 10 nyumbani kwao upande wa Nairobi. Viongozi wa upinzani walijaribu kutafuta haki kuzungumzia hili swala. Nikasikia President Ruto akiwaita kwamba viongozi wa upinzani they are scavengers, ambao wanachukua kitu chochote wanaanza kukitumia kama siasa. Ladies and gentlemen, mimi kwa mtazamo wangu, huzuni inayoonekana tu pale inapokuwa rahisi au yenye manufaa huacha kuonekana kama huruma ya kweli na huanza kuonekana kama maigizo. Ndio huzuni inayoonekana, mfano jinsi ambavyo nimemwona mama wa taifa Rachel Ruto anadondokwa na machozi kutokana na hawa watoto kuaga dunia. Wakati mwingine huacha kuonekana kama huruma ya ukweli na huanza kuonekana kama maigizo, kwa sababu hatukuona wakilia kipindi ambapo watoto wadogo walipigwa risasi kipindi cha maandamano. Na inaonekana Rais Ruto pamoja na mkewe ambaye ni Rachel Ruto wamebobea sana katika sanaa hiyo ya maigizo. Mfano, I'm sorry to use this. Kuna mtoto Pendo kipindi cha Uhuru Kenyatta alipokuwa rais, William Ruto alipokuwa naibu rais, Fred Matiang'i alipokuwa waziri wa usalama wa ndani. Yule mtoto Pendo alipigwa risasi kibahati mbaya akiwa nyumbani. Lakini William Ruto alitumia hiyo kama kampeni
na bado mpaka sasa hivi serikali inazidi kutumia hiyo kama kampeni, lakini wakisema kwamba kile kifo hakikustahili. Lakini sasa hivi mwaka 2024-2025 nyote mlikuwa mnatazama televisheni. Kuna wale ambao waliuawa, hata wengine walikuwa wanatazama runinga nyumbani. Lakini viongozi wa upinzani walipokuwa wanazungumzia hilo, waliitwa scavengers. Lakini yeye Ruto sio scavenger kipindi ambapo anazungumzia mtoto Pendo ambaye aliuawa na maafisa wa polisi wakiwa nyumbani, ama akiwa nyumbani na mama yake kwa kupigwa risasi. Sasa tunataka kuona maigizo haya ama huzuni huu ambao uliweza kuonekana Mama Rachel akidondokwa na machozi kipindi cha maombolezo ama kwenye hafla ya misa ya kuwakumbuka wale ambao waliweza kuaga dunia katika shule ya wasichana ya utumishi. Tunataka kuona huzuni huo ukionekana kwenye wale ambao wameweza kuuawa na maafisa wa polisi. Wasipofanya hivyo, basi Wakenya watalichukulia swala hilo kama maigizo, yaani wanachagua ni wapi pa kulia na ni wapi pa kunyamaza kimya. Hata pole hawawezi wakatuma. Rachel Wandeto mwenye alichomwa hivi majuzi aliaga dunia. President Ruto akapiga kelele kuhusu hilo, lakini sijawahi ona Rais Ruto akipiga kelele kipindi ambapo polisi wamewaua wananchi. Selective. That is what we call selective. Yaani wao wanajua ni wapi wanachagua pakulia na ni wapi wanachagua kukimya. Wananchi wameweza kukasirishwa na kitendo hicho. Kwa nini? Wanasema kwamba huu ni msimu wa siasa zimefika. Tutaanza kuona machozi yakitoka kwa viongozi wakitaka huruma ama wakitaka kura za huruma. Wakenya wanasema hivi, maisha ya kila Mkenya yanapaswa kuthaminiwa kwa usawa bila ubaguzi wala upendeleo. Ndio, maisha ya Wakenya yanapaswa kuthaminiwa kuwa ama kwa usawa bila ubaguzi wala upendeleo. Haiwezi ikawa kwamba wale ambao waliweza kuaga kwa mkasa wa moto, naomba msininukuu vibaya, serikali inawaomboleza vizuri mpaka wanadondosha machozi, lakini wale ambao waliweza kuuawa kipindi cha maandamano wanaonekana kama majambazi. Wale ambao waliweza kuuawa hata wakiwa nyumbani na maafisa wa polisi, waliweza kuuawa na maafisa wa polisi hata wakiwa nyumbani. Haki inapotafutwa, utasikia viongozi wa serikali wanaanza kuita viongozi wa upinzani au wanaharakati kwamba wao ni scavengers ambao wanapata swala lolote wanaanza kusema kwamba wanapigwa siasa. Viongozi wa serikali waache kutumia masuala kama haya ya mkasa wa utumishi academy kujitafutia bonga points za kisiasa. Kama wanajitafutia bonga points za kisiasa, tuko na ndugu zetu ambao waliweza kuuawa upande wa Laikipia na Nyuki walipokuwa wanaandamana wakikataa Ebola kuingia Kenya. Tutaona Mr. Ruto akituma pole wakidondoko na machozi namna hiyo, ama wako na njia ya kuchagua kifo cha kulia na kifo cha kunyamaza? Wazo lako ni lipi?